Katika miaka ya 1980, sokwe aitwaye Kanzi alijifunza kuwasiliana na wanadamu kwa kiwango hakijawahi shuhudiwa, si kwa kutumia maneno au ishara, bali kwa kutumia kibodi ya alama zinazoonyesha vitu na vitendo. Kwa kuonyesha alama kwa mpangilio, aliweza kuunda mfuatano wa ishara ili kutoa maombi, kujibu maswali ya maneno kutoka kwa watafiti na kurejelea vitu visivyokuwepo alipokuwa. Mafanikio ya Kanzi yalichochea mjadala mkubwa mara moja kuhusu swali moja: je, Kanzi alikuwa amejifunza lugha? Tunachokiita lugha ni kitu mahususi kuliko mawasiliano ya kawaida. Lugha ni njia ya kushirikiana kile kilicho katika fikra zetu, hadithi, maoni, maswali yaliyopita au yajayo, nyakati au maeneo ya kufikirika na mawazo. Kimsingi, lugha haina kikomo na inaweza kutumika kusema mambo yasiyo na idadi maalum. Watafiti wengi wanaamini kwamba ni wanadamu pekee walio na lugha, kwamba milio na ishara zinazotumiwa na viumbe wengine kuwasiliana si lugha halisi. Kila mlio au ishara kwa kawaida huwakilisha ujumbe maalum, kwa jumla ya jumbe chache tu ambazo haziunganishwi kuwa mawazo yenye changamano zaidi. Mfano, aina fulani ya tumbili wana mlio maalum wa onyo unaoendana na mnyama hatari fulani kama nyoka. Ila kwa kutumia lugha, kuna njia zisizo za kikomo za kusema jihadhari na nyoka. Kwa sasa, hakuna mawasiliano ya wanyama yenye upeo usio na kikomo kama wa lugha ya binadamu. Hatujui kwa hakika nini kinachoendelea katika akili za wanyama, na inawezekana tafsiri yetu au njia tunazotumia kuipima hazihusiani. Ila kadri tunavyofahamu, ni wanadamu pekee walio na lugha, na ingawa wanadamu huzungumza takriban lugha 7,000 tofauti, mtoto yeyote anaweza kujifunza lugha yoyote, jambo linaloonyesha kuwa mfumo wa kibiolojia unaowezesha lugha ni wa kawaida kwa sisi wote. Basi, lugha ina maana gani kwa mwanadamu? Inatuwezesha kufanya nini? Na tuliipataje? Ni lini hasa tulipata uwezo huu? Bado ni swali lisilo na jibu. Sokwe na bonobo ndio jamaa zetu wa karibu zaidi walio hai, lakini ukoo unaoongoza kwa binadamu ulitengana na wanyani wengine wakubwa zaidi ya miaka milioni 4 iliyopita. Kati ya hapo, kulikuwepo na spishi nyingi, na zote zimeangamia na kuwa vigumu kujua kama zilikuwa na lugha au chochote kinachofanana. Hata hivyo, nyani wakubwa wana dalili inayoweza kusaidia kuelewa asili ya lugha. Huenda ilianza kama ishara za mikono badala ya matamshi. Wao hutumia ishara kwa uhuru zaidi kuliko wanavyotoa sauti. Lugha huenda ilianza kuchukua umbo wakati wa Pleistocene, miaka milioni 2 hadi 3 iliyopita, na kuibuka kwa jenasi ya Homo, ambayo ilizaa spishi yetu ya Homo sapiens. Ubongo uliongezeka mara 3 na kutembea kwa miguu kuliacha mikono huru kwa ajili ya mawasiliano. Huenda kulikuwepo na mabadiliko ya mawasiliano ya ishara hadi lugha ya ishara, kutoka kuonyesha vitu na kuigiza vitendo hadi kwa ishara rahisi na bora. Uwezo wa kufikirika katika mawasiliano ya ishara ungeondoa hitaji la kuona, na hivyo kuandaa mazingira ya mpito kuelekea lugha ya kuzungumza. Hata hivyo, mpito huo huenda ulitokea baadaye. Uzungumzaji kwa ufasaha unategemea umbo maalum la njia ya sauti. Mababu zetu wa karibu, Neanderthals na Denisovans, walikuwa na njia za sauti ambazo hazikuwa bora, ingawa huenda walikuwa na uwezo fulani wa kutoa sauti na hata kuwa na lugha. Ni wanadamu pekee ambao njia ya sauti iko kwa hali bora. Maneno ya kuzungumzwa huacha mikono huru kwa shughuli kama vile matumizi ya zana na usafiri. Huenda kulikuwa na kuibuka kwa matamshi na si lugha kulikosababisha ustawi na ukuu wa spishi yetu. Lugha imeunganishwa kwa karibu sana na mawazo tata, mtazamo na shughuli za kiungo mwili kiasi kwamba ni vigumu kutenganisha asili yake ya kibiolojia. Baadhi ya mafumbo makubwa bado hayajatatuliwa. Kwa kiwango gani lugha kama uwezo iliunda ubinadamu, na kwa kiwango gani ubinadamu uliunda lugha? Nini kilitangulia, idadi kubwa ya hali tunazoweza kufikiria au uwezo wetu wa kuzieleza kwa kushirikiana? Je, uko tayari kuendelea kujifunza? Tazama video hizi ili kupima kile unachofikiri unajua au jifunze zaidi kuhusu usichokijua. Jisajili na uwe na hamu.